Wasemaje wewe? Au ndo chungu tayari? Hawasemaje? Hadi pesa kwa tani nusu. Eh? Pesa? Ni nusu pesa. Ni mbaya gani tena hii? Shika. Haka nule udongo. Haka nyanya nyumba tena sasa hivi? Mbaya gani? Bibi huyu atumaliza ke huyu. Hata mbaya gani hii? Haya, udongo wenyewe huu hapa. Udongo wenyewe mbaya kama sura yako. Aka, kama sura yangu tena. Kanchukulie ndio. Naomba dua. Kanda ndimu. Hii simu ndo mara hii. Kwa salama kwa kwanza. Mzee wewe unamhukuma vipi? Wacha tena ninamhukuma. Hata ndimu una sasa? Ndangu ndimu. Nitaka ndimu iwe kali. Nilikwenda kwa ndimu tamu kama into asali. Nitaka ndimu kali. Jenzo acheza lakini. Eh? Jenzo jeuzi. Hiyo ndimu. Ah, mtangu. Siko vizuri. Ndimu mwana umepata. Ndimu zina maji kushinda kisima cha. Unaona? Shinga hapo zote zinataka zote. Sitakieni ndirudi zote. Wewe siria siria ya maji gentu ungisikii. Ah, wewe mpatu ndimu. Poa. 200 hapo kwa 500 hapo mzee wangu. Shika. Hakuna nyingine kwa ndani? Huko. Eh. Ndimu nyingine hakuna? Ah, mzee labda chukua malimau. Nitaka ndimu. Speed up tech ni kwa ndimu zimeishia kidogo. Haya. Hakuwa. Enda sana. Ah, mzee ndio mshita kifuko mie. Mzee, mama mimi nayo. Ah. Aya, karibu yako. Karibu mzee. Usikasirike. Na kuna phone ni kata kutoka kwa ndege. Usikasirike mimi ndio hii hapa. Hii. Ina maana unanisimulia? Ah, mtangu samahani. Ndimu sawa hapo jimoyo mwae, sawa? Au. Wasemaje? Bangi. Basi nataka nikaze teja timaka huu. Lako mwenyewe hata kama teja.